Uvira News TV, Multimédia Service, kwa ajili yako. Karibu sana.
Hakuna mwangebisikia.
kwa sababu mimi Bitakwira hapa niko kama vile adui wa watu wengi sana. Mimi nakufa nini? Kusema kweli. Adui wa Kongo njoo adui wako baba. Lakini na message nitapana Uvira. Mimi siko mtu wa kufanya vita au wa kuua. Hapana. Niko mtu wa amani. Lakini amani katika ukweli. Si tuko na Barundi hapa Lumerizi? Ndio baba. Anaitoka nani? Barundi. Kwa nini hawayake wakaka banya Lumerizi? Okay. Hapana. Barundi. Barundi tu. Kwa nini? Ujuni Barundi tu. Sasa mkongomani yeyote mwanapenda kuwa mkongomani. Tuangaliane macho kwa macho, tuambiane ukweli. Yenye tulionaka tungali watoto ndio tuandike katika historia ya nchi. Hakuna kugeuza historia. Piga mikono. Hakuna kugeuza historia ya Kongo. Historia ni kama mtu mwenyiko anatembeza gari. Iko na retroviseur. Ndio nakuonyesha vinyo viko vinakuja nyuma yako. Si batukii watusi, si tukii mtu kwa sababu kuna watetela viko wa Belge. Huko wa Fulero, viko wa Canadien, wengine viko wa Sud Africain. Mekama huko Mnyarwanda, huko Mkongomani, useme ndiyo niko Mkongomani, asili ya Rwanda. Utakufa? Nilikuwa naongea na mwenzangu moja iko Belgique. Kambia nomi nishakuwa Belge. Meni mutetela. Meashakuwa Belge. Na nasema kitetela. Kitetela natoka wa? Sankuru. Jua nini haya kijewuza? Kimia Bruxelles. Haikuwaki. Hapo ndoko tuko tunafia. Hapo ndoko nye tuko tunafia. Hata tukisigiliza na selakini. Bitakwira vya unasema ni vya kweli. Mina itiki. Na mimi nasema okay, tuanzie ku zero. Ndio. Tuishi kama zamani. Na kama hatuandiki ukweli, hiyo vita kama haitaisha, Yesu atakuja kuiamua. Hebu mikono. Hiyo ni kweli. Hawageuzi historia, hawezi kugeuza historia. Sasa wewe nimekupokea. Mimi Bitakwira niko hapa. Nilipata diploma d'etat hapa kuita 1982. Nilikuwa nasomea mjama ya mzee Galuma, marehemu Galuma. Niisha pita pale kubasalimia. Na bakisha niona hawawezi lala njala. Uvira News TV, multimédia service kwa ajili yako.